Funika macho yako, weka mkono wako kifuani. Bwana Mungu, ninaungana na mtu huyu ambaye ananisikia saa hii, ameinua imani yake, nami kama mwombezi nimepaza sauti yangu. Ninakusii Mungu kwa jina la Yesu, kutana naye saa hii. Mambo yake yamekuwa ni ya mapambano makubwa, amekuwa akipitia vita kubwa ambayo haoni mwisho wake ni nini, haoni ni lini atatoka kwenye hilo tatizo, hilo pito. Na kuomba Mungu kwa jina la Yesu, mtoe kwenye hiyo aibu. Ewe nguvu ya giza ambayo unasimamia maisha mtu huyu, unayesimamia abaki kwenye hali hiyo hiyo, mambo yake ni mapambano tu, hakuna jambo linaenda kirahisi. Na kuondoa wewe pepo wa giza, ondoka kwa jina la Yesu. Kila roho ya vizuizi, kila roho ya upinzani inayojiinua kwako, ikuachie kuanzia wakati huu. Roho ya upinzani, ondoka. Kila mpinzani ambaye amesimama kwako, kila mtesi ambaye ameinuka kwako, naamuru akuachie kwa jina la Yesu, na kutamkia ufungulivu, na kutamkia uhuru wako, na kutamkia neema yako. Ewe roho chafu ambaye unamsimamia mtu huyu asivuke, unamsimamia mtu huyu asiende mbele, unamsimamia mtu huyu asipige hatua, na kuamuru kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ilo pepo ambalo limekuvaa, naozuia mambo yako kwenda, naozuia vitu vyako kwenda, naozuia vitu vyako kupata neema, vikuonekana, naondoa ilo pepo likuachie. Naozuia familia yako, naozuia maisha yako, biashara na kazi yako, naamuru kwa jina la Yesu likuachie. Pepo la giza ambalo limekaa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye yoyote ambayo unayafanya, kwenye familia yako, ewe roho chafu unayefanya mambo yawe magumu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya ugumu, toka. Mambo kuwa magumu kila siku, ondoka. Roho chafu, roho ya kusaulika, roho ya kuachwa, kuonewa, kudhulumiwa, kuzungushwa, toka kwa jina la Yesu. Kila mambo mema unayotenda kwa watu, wewe unalipa ubaya, na iondoe hilo pepo linalosimamia hayo katika jina la Yesu. Kama umechafuliwa kwenye sura, umechafuliwa kwenye jina, na kukomboa kwa jina la Yesu, na kufukua kwa jina la Yesu. Kama umezikwa, umefukiwa mahali popote, natamka inuka tena, natamka inuka tena, na yakomboa maisha yako, na rejesha amani yako. Kila uzito, toka. Roho ya hofu, roho ya uharibifu ambayo imekuvaa, ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kwenye jambo lolote, pokea neema kwenye kila jambo. Mkono wa Bwana ukuweke huru, neema ya Bwana ikufungue, na kutamkia kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Hiyo nguvu ya giza ambayo inaongoza maisha yako ikuachie. Hiyo nguvu ya giza iliyofanya mambo yako yawe magumu, vitu vyako unapata kwa ugumu afu vinapotea kirahisi, hilo pepo naamuru likuachie. Toka we pepo, toka we pepo, toka nguvu za giza, toka mkono wa shetani, na kuondoa mahali hapo kuanzia sasa. Na achilia nguvu ya Mungu. Pokea mkono wa Bwana uyaguse maisha yako, uguse uchumi wako, uguse kazi ya mikono yako, uguse hitaji lako ambao unasema Mungu, kutana na hitaji la moyo wangu. Nimeweka mkono kifuani, kuna uchungu unanitesa, kuna maumivu nayapitia, na kuombea kwa jina la Yesu. Hayo maumivu, huo uchungu, hilo tatizo likuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea ufungulivu kuanzia sasa. Na kataa kila kalenda za giza, kila taarifa mbaya na zikemea kwako, zikuachie kuanzia sasa. Anza kupokea taarifa njema kwenye simu yako. Naombea simu yako, namba yako ya simu, ipokee taarifa njema. Na kutamkia pale kazini, pokea taarifa njema. Na kataa taarifa mbaya, na kemea pepo na taarifa mbaya juu yako. Pokea taarifa njema, na zuia matokeo yote ya giza. Pokea matokeo mazuri kwenye mambo yako yote, kwenye familia yako, kwenye watu wako wa karibu. Pokea taarifa njema katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu akubariki. Amani ya Bwana ingie ndani ya moyo wako. Pokea amani, pokea amani, pokea amani katika jina la Yesu Kristo aliye hai.